Halala, welele. Yani hapa Headmaster nimekaa nasikia kwachu kizazi changu mie. Oi, walele. Sasa by the time ukiendelea kulialia hivyo, mie sikuelewi kabisa. Sikuelewi, walialia hovyo. Inabidi ukae unielezee nini kimekutokea. Unaniambia kizazi kimefanyeje tena? Hala. Headmaster, mie lazima nilie bwana we. Kizazi changu kimeingia ndani. Kimebakia kipele tu. Yani kama ishara, yani ameniachia cha kukojolea tu. Ni Kitundu mwanafunzi wako. Kanishika mkono, mie nikasikia ubaridi kwenye mbunyeto yangu. Olele. Mbunye yangu mie. Oi. No, that is not possible. Hilo haliwezekani. Yani mtu akushike mkono mbunye ipotee. Mbunye to yapoteaje? Mtu akushike mkono mbunye to ipotee. Hilo haliwezekani. Mie najua wewe wataka likizo. Hapa likizo hakuna. Bro. Najua wataka likizo wewe. Hakuna likizo hapa. Ala. Ukizidi kuniweka hapa, wazidi kunichosha tu mie. Wazidi kunichosha. Miguu yafanya chwaka, miguu yanilegea mie. Kizazi changu, oi, nasikia ubaridi. Olele. What you have to know, no likizo here. Hapa hutapata likizo. Hapa hakuna likizo brother. Maana njama zako nimeziona. Eti unaleta visingizio eti umeibiwa mbunyeto sijui Makende amenyofolewa. Hapana, hilo jambo haliwezi kutokea. That is impossible. Eti mwanafunzi akushike mkono alafu mbunyeto ipotee sijui nini kipotee. Hapana brother. Hilo haliwezekani. Unataka likizo na hapa likizo hakuna. Hapa nyeti ya kwanza nimeshaipata. Sasa bado nyeti mbili. Bado ya Headmaster na nyeti moja nikamfuate mwalimu Athmani Makofi huko hospitali nikamchomolee kizazi. Sasa hii nyeti ya Headmaster nitaipataje mie? Hapa inabidi nisuke mpango. Huu ni muda wa break. Ngoja niende kwa Headmaster nikaongee naye mambo mawili matatu ili niweze kupata mzigo wake. Lazima nichukue nyeti hiyo. Karibu sana Kitundu. Mimi mwalimu nimeshakaribia kitambo sana. Mimi malengo yangu kuja hapa kwenye ukuu wa shule. Nimekuja hapa kuomba msamaha. Nimefanya matukio mengi sana kwenye hii shule. Sasa nimeona kabisa I was wrong. Nilikuwa siko sahihi. So, nimekuja hapa kwa lengo moja. Nimekuja kuomba msamaha kwa mambo yote ambayo niliyafanya na yakawachukiza walimu wote na ikapelekea mimi kuchukiwa sana hapa shuleni. Nimekumbuka kwamba ile methali inayosema guu likivunjika linaleta mkuu, ambayo mkuu akikuvunja ni sawa sawa na uvunje na guu. Kwa hiyo nikasema ngoja leo nije niombe msamaha. Hilo ni jambo zuri sana Kitundu. Na it seems that umeanza kubadilika. Umeanza kuchange behaviors. Nashangaa baadhi ya walimu wanaanza kusingizia kesi. Mara umewachomoa vizazi, mara umewafanyia matukio ya kimbunyeto, lakini mie naona kabisa Kitundu umebadilika sana. Mpaka Kitundu ndevu mbili uje uombe msamaha ofisini. Uje uombe msamaha hasa kwa Headmaster. Hilo ni jambo la ajabu na inaonyesha kabisa una improve kutoka ulipotoka. Sasa mimi nikuhakikishie kabisa, mimi kama mkuu wa shule, msamaha wangu umeshaupata. Nimekusamehe kwa roho moja. Sawa mwalimu. Mie nitaaminije kama umenisamehe? Mie naomba kama umenisamehe, tupatiane mikono kwa ishara ya amani na mwanzo mpya. Ili niweze kuanza mwanzo mpya ambao hauna misukosuko. Niamini kwamba mkuu wa shule ameshanipa msamaha. Na kuomba tafadhali. Swala la kupatiana mikono, hilo ni swala la kiungwana sana Kitundu. Na hiyo inanihakikishia kwamba wewe umebadilika. Mie huo mkono nitakupatia. Huo mkono ni ishara ya umoja na uungwana kwa Watanzania. Mie msamaha wangu umeupata kwa moyo mmoja.
Woi, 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 woi. Ni nini hiki chatokea kwenye kizazi changu? Chatokea nini kwenye kizazi changu mie? Mbona kizazi changu chaingia baridi? Mbona kizazi changu chaingia ndani? Weye dogo, umenifanya nini weye? Haiwezekani unishike mkono kizazi changu kiingie ndani weye. Umenifanya nini? Oi, oi.